Tamaza ni taasisi ya maendeleo Zanzibar ambayo ni asasi ya kijamii inayotengeneza faida kwa uchanga wake, imekamilisha taratibu zote za usajili zinazofanya ifanye kazi kisheria hapa nchini kwetu. Kama mnavyofahamu, maendeleo ni dhana pana ambayo imejigawa kidogo kidogo, ni kisekta za kijamii, kiuchumi na kitamaduni. Tamaza kwa hiyo inakuwa imejikita kimaudhui na kimalengo kuunga mkono hatua hizo za maendeleo pamoja na mambo mengine. Kwa sasa itaanza swala la mazingira ambalo ni swala mtambuka muhimu lililobeba maisha ya mwanadamu. Ndugu wanahabari, tunafahamu kuwa taasisi nyingi zinajihusisha na masuala ya mazingira ambayo zimefanya mambo makubwa sana, jambo ambalo na sisi hatunabudi kwa uchanga wetu kuunga mkono juhudi zao hizi zilizotukuka. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, changamoto za kimazingira ikiwemo tabia ya nchi, mabadiliko ya ekolojia na mengineyo ambayo yamefanywa na wanadamu duniani kote, hasa katika karne hii ya sayansi na teknolojia, yameathiri sana maisha ya mwanadamu, kusababisha madhara makubwa sana ikiwemo kuongezeka hali ya joto, kukauka kwa mizeramu ya maji, misitu kugeuka majangwa, na hata binadamu kuleta hali ya ukaa. Ndugu wanahabari, hayo yameikumba dunia ambapo Zanzibar ni miongoni mwao. Kwa upana na urefu wa matatizo haya, na sisi vijana tulioshiba uzalendo tumejikusanya na kuunda asasi ya kusaidia juhudi za wazee wetu kupambana na changamoto za kimazingira. Ndugu wanahabari, Tamaza kupitia malengo yake makuu na malengo mahususi ambayo ni mijikita kwenye mambo matatu: kuunga mkono juhudi za maendeleo Zanzibar, la kwanza; kurejesha Zanzibar ya kijani, la pili; kuzielezea fursa zilizomo katika sekta ya uchumi wa blue. Kwa malengo haya, tunaamini Zanzibar itakuwa ni ya kijani na salama zidi ya changamoto hizo za mazingira. Ndugu wanahabari, sote ni mashahidi kwa Zanzibar sasa inafanya mapinduzi makubwa ya kimiundombinu, ambayo baadhi ya miti imekatwa ili kupisha ujenzi na shughuli za maendeleo, miti ambayo tumeirithi. Je, na sisi nini tuwarithishe kizazi chetu kijacho? Hivyo tunapaswa kuvalia njuga swala hili kwa kupanda miti nchi nzima, Unguja na Pemba, maeneo ya aina zote, kwa kuzingatia ushauri mkubwa wa wataalamu wetu wa mazingira katika wilaya na halmashauri husika. Ndugu wanahabari, juhudi za Mheshimiwa Rais tunapaswa kuzishukuru na kuzithamini, ambazo maono yake ni ya mbali sana. Rais ambaye ni mwana mazingira na anasisitiza utunzaji wa mazingira, na sisi ndio tumepata msukumo mkubwa sana kujikita katika shughuli ya mazingira. Ndugu wanahabari, kwa ujumla tutakuwa na program mbalimbali zikiwemo mikutano, warsha, makongamano na matamasha ambayo yataratibiwa vizuri kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa kurejesha Zanzibar kijani. Mwisho, kwa umuhimu wa kipekee, kabla sijakupeni ruhusa ya kuuliza maswali kwa ufafanuzi ambayo hata baadhi ya wajumbe
watajibu hapa kupitia vitengo vya taasisi yetu husika. Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi kwa utumishi wake ulosawa na kukufanya kila mmoja wetu kufanya pilika zake hapa nchini. Pili, shukrani za dhati ziende kwa makamo wa pili wa rais kwa miongozo yake, kujitoa kwake dhidi ya vijana wake wenye ari, moyo na miongoni wengine wote wa mawazo yao hadi kufikia hapa tulipo, kwani isiyokongwe haivoshwi. MiniTalk, just do it.